Tunaendelea kujifunza kitabu cha Marko. Leo tunaenda kuangalia kutoka sura ya 9 mstari wa 33 hadi 50. Mahali hapo ni mafundisho ya Yesu kuhusu utumishi, na pia alitoa onyo kuhusu wale ambao hawajihadhari katika maisha yao. Kwa hiyo alikuwa tukiangalia pale, walikuwa na wanafunzi wake Kapernaum. Kapernaum ni mji ambao uko karibu na ziwa ya Galilee. Hata alipokuwemo nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza. Yani akamuuliza wanafunzi wake, mlishindania nini njiani? Aliuliza swali kama hilo. Na alijua kile ambacho wanafunzi walikuwa wakisemezana peke yao. Lakini katika mahali hapa Yesu alitumia somo la watoto kufundisha kuhusu uongozi. Alafu akaonyesha pia kwamba wanafunzi wa Kristo lazima wawe na umoja katika nia zao zote, ili waweze kufaulu katika kutekeleza kile ambacho kinafaa na kuonyesha tabia ambayo inastahili mbele yake. Pia alionya kuhusu kukosea watoto wachanga, na akatoa onyo na onyo mara tatu kuhusu jehena, na akapeana pia mfano kuhusu chumvi, yani somo kuhusu chumvi kama mfano. Tunaenda kuangalia mahali hapo sasa. Kwanza wanafunzi wake walikuwa kijadiliana, kwa sababu walikuwa wakijua kwamba muda usio kuwa mrefu kutoka wakati ule Yesu angeondoka kati yao. Kwa hiyo walikuwa kijadiliana pekee akisema kwamba nani atakuwa kiongozi kati yetu. Sasa kila mmoja wao alikuwa anatoa maoni mbalimbali. Lakini Yesu alikuwa anataka kusahisha au kuwafundisha umuhimu wa uongozi kati yao, kwa njia ambayo inafaa na kwa njia ambayo itafaulu. Ndipo akawaambia, mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Sasa Yesu akaonyesha mahali uongozi inaanzia ni unyenyekevu. Unyenyekevu alitumia mfano ya watoto kuonyesha kwamba kama mtu anataka kuwa kiongozi lazima awe mnyenyekevu. Akatoa kitoto, akamweka kati yao, akamkumbatia, akamwambia wanafunzi wake, sasa mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Alifafanua kwingineko kusema kwamba mtu akitaka kuwa kiongozi lazima ajinyenyekee kama mtoto. Kwa hiyo uongozi kuambatana na Yesu ni unyenyekevu. Mtu akitaka kuwa kiongozi lazima awe mnyenyekevu, ndipo atapewa njia ya kuweza kutekeleza kazi yake ambayo inafaa. Tukiangalia mbali na unyenyekevu, watoto wakati mwingi na kwa wakati wote ni wasema kweli, hawajui chochote ambacho ya kudanganya, lakini wanasema jambo lolote kwa ukweli. Kwa hiyo alikuwa akisema kwamba tabia ya mtoto ina mfano nzuri katika uongozi, na kama mtu anataka kuwa kiongozi lazima awe mtu ambaye hadhamani, asiyefanya mkubwa, lakini awe ni mtu ambaye ananyenyekea. Ndipo akasema huyo ndiye anaweza kufaulu kama kiongozi. Ndipo alitoa mwongozo kama hiyo katika mstari wa 36.
akiwa kama amechukua mtoto akamkumbatia akamsema, mtu akimpokea mtoto moja kwa namna hii kwa jina langu anipokea mimi. Yaani sasa yule ambaye anafaa ni yule ambaye ananyenyekea kama mtoto. Yohana akamjibu akamwambia, sasa hii ni somo lingine. Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi. Tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu asiyeweza akiweza mara kuinenea mabaya. Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Yaani hivi ni kusema kuwa wanafunzi wote walikuwa wanastahili wawe na nia moja. Sasa Yesu aliwaeleza kwamba asiye kinyume chetu yu upande wetu, kwa sababu lazima yeyote ambaye anaambatana na sisi katika hali yoyote lazima tuhesabu kama ni mmoja wetu. Na alikuwa anaonyesha pia kwamba sisi sote lazima tuunganishwe pamoja katika jina lake, na tuwe tunajifunza na kutekeleza mapenzi yake katika utumishi, kwa sababu tuko na umoja. Kwa hiyo ndipo sababu alikuwa anaonyesha kwa njia hiyo, na akasema kama mfano, mstari wa 41, kwa kuwa yeyote atakaye mnywesha ninyi kikombe cha maji kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amina nawaambia, hata mkosa thawabu yake. Hiyo kunywesha kikombe cha maji ni kuonyesha, sio maji peke yake, lakini kuonyesha upendo mkubwa, au kusema kwamba nimo upande wako, ninasimama pamoja nawe. Ubarikiwe hata kama nimekupa kikombe hiki cha maji. Sasa Yesu alikuwa akisema kwamba yule ambaye ataonyesha umoja wetu hata akipeana kikombe cha maji yuko pamoja nasi pia. Kwa hiyo alikuwa anafafanua kuhusu uhusiano ambao unafaa wanafunzi wake wawe nayo katika maisha yao. Jambo lingine ambalo Kristo alifafanua hapa ni kuhusu jinsi tunavyopaswa kusimama katika ushuhuda wetu. Katika mstari wa 43, mkono wako akikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima kikutu kuliko kwa mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiosimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto wao huzimiki. Hapa Yesu alikuwa akizungumzia umuhimu wa kusimama au kutojiingiza katika majaribio au kushinda na majaribio, akisema kwamba hata kama ni mkono wako ambaye nakufanya utende mabaya, akasema itakuwa vema we ukate na uondoe, yani hisi nikisumbue. Hivi ni kusema kwamba ni muhimu kwa mtu akose vitu ambavyo anaona kwamba anapaswa kuwa na maishani, lakini mwishowe aokoke. Na akasema kwamba jehenam ni sehemu ya kweli, sehemu ambayo itakuweko, kwa sababu hapa mametacha mara tatu, kwa sababu alitoa mfano mwingine wa pili tena, mguu wako kikukosesha ukate, afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu yote miwili kutupwa katika jehanamu. Amerudia chamba kama hilo hilo, ambamo humo funza wao hafi wala moto wao uzimiki.
alafu jicho tena, jicho lako likukosesha, ling'oe, ulitupe, na afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho miwili na kutupa katika jehena, ambamo humo funza wa hafi wala moto hauzimiki. Sasa mkono, mguu na macho, mabaya yote ndio inatufanya tutende dhambi mbele ya Mungu. Lakini akisema mwisho wake wa dhambi hiyo ni jehena, mahali ambapo kutakuwa na mateso makubwa. Sasa viungo vivi vya mwili vikikusumbua, ondoa, ondoa jaribio lake. Usiwe uwe na nidhamu ya msimamo mwema, na utakuwa mshindi katika hali hiyo. Ndipo Yesu alikuwa akieleza katika misemo hiyo kwamba lazima tujihadhari, tukitarajia kwamba tutaona uzima tukisimama katika ukweli, katika imani yetu, na katika njia ambayo unafaa siku zote. Kwa hiyo mwisho Yesu akatoa mfano wa chumvi, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni jema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini kikole? Muwe na chumvi ndani yenu. Hiyo ndio ilikuwa neno la mwisho. Yesu katika wakati ambapo alikuwa na wanafunzi wake, wakati wote hangekosa somo lolote ambalo angefundisha hawa. Alikuwa anaonyesha mifano tofauti, alikuwa anaonyesha jinsi ya kusimama katika imani yao, umuhimu wa kuzingatia maagizo ya Mungu ili tuepuke adhabu, umuhimu hata wa kuzingatia kama vile tulivyoangalia mbeleni maagizo ya neno la Mungu kuhusu uongozi na usimamo katika mafundisho, msimamo moja. Na pia sehemu hiyo ya tatu ambayo tuliangalia ni kuhusu msimamo wa mtu binafsi katika maisha yake, aone kwamba amekuwa mtiifu mbele ya Mungu. Alafu sehemu ya mwisho akasema kwamba muwe kama chumvi, yani siku zote imani yenu ijulikane, ionekane, iendelee, na msimame katika imani hiyo siku zote, na mzingatie yale yote ambalo yanafaa kwa kila mwanadamu azingatie na tekeleze katika maisha yake. Yesu katika mafundisho haya yote alitayarisha wanafunzi wake wasimame wima katika imani yao, na wazingatie mafundisho yote ambayo alifundisha, na waone kuwa wametekeleza kile ambacho kinafaa mbele ya Mungu, na wanenende katika njia hizo. Na katika kutekeleza mambo haya yote ni kukumbuka kuwa yeye ni Bwana, Yesu mwenyewe ni Bwana, na Yesu mwenyewe alikuwa amewafundisha. Tuliangalia hapo mbeleni akiuliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Na wanafunzi wake walikuwa wanatoa majibu ambayo walikuwa wanaelewa na kuijua kwamba ilikuwa jibu ambayo ilikuwa inastahili, iliyofaa, na wakasikilizana, wakaambatana, na wakaenenda katika njia ambayo Yesu alikuwa amewafundisha. Kwa hiyo mafundisho hayo na maonyo haya ambayo Yesu amepeana ni sehemu ambayo itazingatia au itasimamia maisha yetu ili tuenende katika njia hizo kwa njia ambayo inafaa, na tuenende katika hali ambayo inastahili ili tuwe wanafunzi halisi wa Kristo. Tukizingatia haya hata leo hatutapotea kwa njia. Mungu natubariki. Tuombe. Tunakushukuru tena Baba kwa nafasi hii siku ya leo kwa ajili ya somo hili ambalo Yesu alifundisha kuhusu
uongozi, akafundisha kuhusu hali ya kusimama wima katika imani kwa mtu binafsi, na akaonyesha mifano kuhusu Jehenam, na mwishowe pia akafundisha kuhusu somo la chumvi. Uwe nasi Baba, tuzingatie mambo haya yote, tujue kwamba uko pamoja nasi siku zote, na utatufundisha na utuonyesha njia zako. Utubariki katika yote, kwa kuwa tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.